Yaani tumekuja hapa kuchukua zawadi hata wajikana kuchukua zawadi ya YouTube. Sasa tuko tunaisubiri. Unakuwa na malengo. Dereva yuko huko. Pande wa kule. Sina geuza sikii. Yaani wewe fuata hii basi. Kata tayari. Sasa kinachofuata hapa sasa hivi ni kufungua hiyo zawadi. Tuone kuna nini humo ndani. Hebu ifunue tuone. Hebu ionyeshe kwanza. Ionyeshe vizuri. Toka YouTube geuza na huko tuone. Geuza vizuri hivi. Hawa ni watu maji haya. Haya fungua tuone sasa. Na huko huko toa hilo. Hilo hapo kwenye kona hapa. Hapa hivi. Hapa tu hapo mbona uko hapo hapo basi jaona. Aileen. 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 Kwa hiyo mama. Sasa mbona mdoreto zawadi hata mfurahi. Aise, hata laki moja kumbe sio mchezo. Hata hivyo tumetoka mbali. Inabidi tu tuwe na furaha pole pole. Kana hata kama tukifurahia sana tumetoka hapo mbali. Mkataji ndugu yangu umeharibu box letu. Ujui tunataka tutunze kama mtoto. Akia Mungu. Hili toe hili. Ligumu? Zile gundi nzito. Toana. Tayari, geuza sasa. Mwete kuna nyoka. Kumbe tena toa hilo ni nani? Hii ni barua hii. Hebu geuza hivi tuione. Kufikisha. Haya tutayafuatilia baadaye. Haya tutayasoma baadaye. Kwanza ni kizungu, sisi kizungu hatukielewi. Ngoma. Hebu itemo, tena. Beba, toa tu kenyewe hapa hivi, kamesha shikika, kamesha toka. Na, tena na vingine. Wanasisitiza. Nara kusafishia nini tena? Hapa wanasisitiza. Kwa tuongeze watu tupewe lingine la hivi. Sasa hivi tumepewa hili. Tuje tupewe la hivi. Milioni moja. Mungu asaidie tu wakitu. Subscriber wetu waongezeke. Toamu kwenye nani hilo.
Wewe wamekwambia kuna almasi, unadhani mchezo? I see, haya. Waku wape na hao labda wanaona. Hebu ligeuza na kwa huku tuone. Aya, kumbe akuweka ukutani. Haya, wape na hao tuone. Wewe, nenda kwa mama. Kitu maalumu, kitu kwa sababu. Ni watu kimoja. Hapa sasa tukomaeni sasa tufike tena milioni moja. Walete unaona? Wanaleta kama hili hapa. Sema tu na nani wafanye, Mungu asaidie basi. Mtu ukitazama video basi ubonyeze hata subscribe, mtupe support. Mpaka namuona mwanamke. Go. Aya. Kumbe ni kaa hivyo. Watu watatu. Ndio Mungu. Ah, bado tusimetosha. Bado. Kwao madam rudisha upo. Haya. Picha sasa. Haya picha.